Ndio nikapata opportunity ya kumuuliza unaweza ni host for 1 week. Ala, utoke Nairobi uende host ya Mombasa. Mtu anataka ukae kama bibi yake. Ufanye tu venye anataka. Akaniambia unakuja lini? Nikamwambia naweza kuja hata leo. So yes, sina mahali pa kuenda. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi and this is another episode of my story. Na leo nakujia kutoka studio. Manake tuko na mgeni anaitwa Vanice Bosibori. Tusikie yale amepitia. Ako na story kadhaa hapa Kenya na pia nchi za nje. Tusikie ni wapi na ni yepi aliyopitia. Jina langu ni Kingori Wangeshi. Karibu sana Vanice. Yes. Karibu sana hapa Tuko. Asante. Yes. Nijiintroduce kwa watazamaji wetu kwanza ndio waweze kukujua. Asante, kwa majina naitwa Vanice Bosibori. I'm a mom of one beautiful girl. I was born and raised in Kisii. Yeah. Okay. And how is your family? My family wako poa. Though we're not in the good moods, but wako sawa. What do you mean hauko in good moods? Hauko in good terms na wawama? Namaanisha mi kwenye nilizaliwa, my biological dad na my mom they parted ways back in 2004 when I was around 8 years. So ndio walikosana. Alafu so my mom moved to Kericho. That's when she got married again. But before that, my dad was addicted to alcohol. So most of the times hatukuwa tunalala kwa nyumba. So my dad used to come home late at night drunk. So anakuja anatufukuza. So we used to spend most of our nights in our neighbor's tea plantation. That's where we used to sleep. So when your mom left, aliwacha na your biological dad? No, when she left, alienda my big brother alikuwa ashaenda kwa my grandmother. So nilikuwa nimebaki mimi na my sister. So when my mom left, alienda na my smaller sister. She was small. So mimi nikabaki peke yangu. But after like 1 week, my grandma kanikujia. So wakati alinikujia, I went and stayed with my grandma for a while. But hakuwa comfortable kukaa na mimi. So since that time I was bedwetting in bed. So hakuwa comfortable na mimi. So alikuwa ananiambia, ananipea a sack nilale nayo hapo because hakuwa anataka nilale mattress yake. So I did that for a while. So hiyo sack alikuwa ananipea, instead of me ni spread, nilikuwa naona bado nita spread na nikose kitu ya kujifunika. So nilikuwa naingia ndani, I was small. Naingia ndani tu kama mzigo na nalala kwa one corner. So ikaenda hivyo for like 1 year. So when my mommy came back, nililia, nilimwambia I don't want to remain here. So that's when my mom took me to her sister. Nikaenda kukaa huko. Nilikaa huko until 2009 when I was in class 7. That's when my mom came akanichukua. Nikaenda kukaa na yeye kwenye alikuwa anafanya kazi Kericho. I was in class 7 by then. So when I went there, mama kwa ameniambia kama ako married. So nikienda huko nikapata mama alishaoleka. So tukakaa huko na mimi na my sister, the two of us. So tukakaa hapo, then later our brothers wakatujoin. Tukaendelea vizuri until 2010. Kafanya class 8 and nikaenda tu kwa another relative kusomea huko my high school. So at that time nilisema life ilikuwa at least until when I was in form 1. So my stepdad alichukua loan ndio niingie shule. And that time my mama alizaa twins. So akumake kwenda kazi. So life ikatukalia ngumu because wako na loans wanalipa.
So nikasoma form 1, form 2 saa shida ikakuwa. So I was on and off of school. Most of the times sikuwa naenda shule. Nilikuwa naenda nafukuzwa, narudi home. So ika happen nikaendelea hivyo tu, nafukuzwa narudi mpaka nikafanya form 4. So nilikuwa tu, despite me kukaa nje sana, at least nilipata C-. So nilikuwa na hope maybe my stepdad atanipeleka college, but hakunipeleka. So aliacha tu nikae home. That's when I decided to run away from home. Nikakuja Nairobi. Nikikuja Nairobi sikuwa na any relative, sikuwa na mtu yeyote najua. Ile tu nilikuwa nasema I want to go to Nairobi, maybe maisha inaweza kuwa at least huko. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kufika Nairobi? Yeah, it was my first time. So nilikuja Nairobi. So wakati nilikuja kuna mtu tu nilikuwa najua, a female friend kutoka nyumbani. Nilifika nikamwambia niko Nairobi lakini sijui mahali pa kwenda. If you can host me for a while, ndio nitafute kazi ya kufanya. So the friend akanikaribisha, nikakaa kwake for like 2 months, then nikatoka. Nilipata tu mtu mwingine hapo. Sasa nilikuwa nataka pesa, so nilipata mama mwingine hapo. Akaniambia kuna kazi ya nyumba kama naweza enda nimshikilie. So that was 2015. Nikaenda nikafanya kazi ya nyumba. By that time alikuwa ananipea 4,500. But nilikuwa naona inanitosha juu sikuwa na mtoto, nilikuwa peke yangu. So when I left home, niliblock namba za wazazi wangu. So sikuwa na mahitaji mingi, zilikuwa zinanitosha. So nilifanya kazi until 2016. That's when I met my baby daddy now. We just met on social media. Ile kuongea. Then we agreed. Nikaenda tu like come we stay. Hivyo yani mliongea kwa social media and the next thing you were married? We just met on Facebook like this Sunday. Then by next Sunday nilimtembelea. So wakati nilimtembelea akanikatalia. Akasema utarudi leo, utarudi kesho. Na mind hapo nafanya kazi ya nyumba, nafaa kurudi kwa wenyewe by 6. So wakati niliona imefika 6 hataki nirudi. So nilikaa tu nikasema sasa nitaambia wenyewe nilikuwa wapi. So I said nitaenda asubuhi. So asubuhi kufika bado akanidanganya, akaniambia acha niende kazi, nitakuja nikupeleke. Place alikuwa anakaa ilikuwa singejua, ilikuwa na vichorochoro mingi. So singejua njia ya kurudi. So wakati nilimngojea alienda tu akiniambia hivi na hivi nitakupeleka. Wakati sasa ilikaa nimeona wiki moja imeisha, sasa obviously singerudi. Nikamwambia sasa tukae. Kwanza nilikuwa naogopa what if maybe I'm pregnant na huyo mtu simjui vizuri. We just met for like twice. So I decided tukae sasa. Tukae like husband and wife. Na hivyo ndivyo uliolewa? Hivyo ndio niliolewa. Wazazi wangu hawajui kwanza niko wapi, nimepotea nyumbani mwaka mzima. Wamenitafuta, wamechoka, hawajui hata niko wapi na nishaolewa. Yes. Hala. Okay. Interesting. Then what happened? So wakati tulikaa na yeye like so after 1 month then nikaanza kukua mgonjwa. I was young by then, I was just 20 years. So sikuwa naelewa ni nini inanifanyikia. So later that's when I realized I'm pregnant for my daughter. So life was well until now when I gave birth to my daughter. So first the guy aliniambia niende nikae kwao because ilikuwa time ya elections. Na kwao kulikuwa wapi? Huko ni wapi alikuwa na kutuma uende ukae? Alikuwa ananiambia nikae niende kwao Kisii. Yes, ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda pale kwao. So nilienda. Hata huko before hauko umeenda kufanya introduction ama ulikuwa umemeet watu wao? Sikuwa nimewameet, nilikuwa nimemeet like sister zao because walikuwa wamekuja Nairobi.
So sikuwa nimemita wazazi wake. So hiyo time sana ndio aliniambia niende nikae nyumbani. Kuna elections maybe kunaweza kuwa vibaya. So ndio nilienda nikakaa kwao, nikapata mtoto. So after giving birth ndio vitu zilichange kabisa. So wakati nilienda kwanza, jamaa alikataa kunilipia bill ya usi. Alikuwa amesema ni pesa mingi na zilikuwa 6k. So lakini mamake alimbembeleza tu akalipa. From there hakuna pesa nyingine alituma nyumbani ya kusema nunue sabuni. So tulikaa na mtoto nyumbani 3 months nimeisha kuji kuona mtoto. Hatumi pesa, nikimwambia hatuna sabuni alikuwa ananiambia sina kazi, na hapo ako na kazi. So nilikuwa namwambia sasa umekuja kunitupa hapa nitafanya aje? Ananiambia sasa itabidi ukae ama uende. So nikavumilia, nikakaa. Venye mtoto alifika 4 months ndio jamaa saa alikuja nyumbani kwao. Lakini wakati alikuja kurudi na sisi alituacha hapo tu, then later ndio tukamjoin. So when I came back to Nairobi nilipata vitu zimechange. Yani si yule mtu nilikuwa najua. Alikuwa mwingine, alikuwa anakunywa pombe. Most of the time halali kwa nyumba. Mimi sina kazi, niko na mtoto mdogo na anatoka like 3 days anarudi atuachia hata kitu ya kukula. So nilikuwa hapo za zingine marafiki zangu nawaambia acha hata niwafulie, mnipe hata 150 nibai hata mtoto kitu. So hiyo ili happen hivyo until wakati ilifika 2018. So jamaa kaanza kuwa violent, ananichapa, alikuwa ananichapa, silali kwa nyumba. So like every day naamka tuna black eye. So nikazidi kuvumilia. Sasa nilikuwa mdogo, nilikuwa nasema ndakuwa single mom hadi sasa. So nikabidi tu nikavumilia, nikaendelea kuvumilia tu hivyo akinichapa. So until nilifika 2020 January. So ilikuwa imezidi, hata sasa nilikuwa na complain kwa wazazi sana, nawaambia mom naumia. So wazazi wananiambia tutakusaidia aje, sisi hata hatuna kitu. Vile umetuacha ndio tuko, so tutakusaidia aje? Sasa itabidi uvumilie, sasa hatuna otherwise. Ama ulete mtoto nyumbani alafu uende utafute kitu ya kufanya. So year 2020, so my smaller sis was 19 years by then. Akasema siwezi kuangalia tuka kuokofe hata kama sina kazi, kuja tukae na wewe. So my sis akanikujia na mtoto, tukaenda tukakaa na yeye. Wapi uko nyumbani? Si nyumbani, alikuwa anakaa Mwea. So hata kama my sis was married. So bado wakiwa 19. Yes, alikuwa tu kama stay walikuwa na. So ilikuwa inakaa weird, mimi ni mkubwa kwake na ninakaa kwake, ni single room, niko na mtoto. Lakini sikuwa na otherwise, sijui kuna mahali ningeenda. Nikisema home ananiambia huko hata usikuje, juu ni kubaya, kuna njaa, so utafanya nini? So ikabidi tunivumilie, nikae na sis zangu. Nikiwa pale kwa sis zangu tu ndio nilipata mahali hapo pakuza groceries. So ni jamaa mwingine hapo aliniambia kuliko ukae kuja tu uliuzie, ndakuwa na kulipa 300 kwa siku. Nikamuzia for like 2 months. So my in-law, bwana wa my sister, akakuwa uncomfortable, akasema mtoto anaguza vitu zangu na mimi sina mtoto. There's no way tena tunaweza kaa single room. Wewe na sister yako ni kama nimeoa bibi wawili. So itabidi utafute mahali pa kwenda. So ndio pesa nilikuwa nimepata, nikaenda nikarentisha ka single room kadogo. Tukakaa na mtoto. So the guy that alikuwa ameniemploy, once aligundua nimerent, akataka kujange kwangu usiku sasa. Sasa juu amenipea kazi, akasema nimekufanyia favor, wewe pia lazima unifanyie favor. He was a married man.
Nikamwambia mimi siwezi nikafanya hivyo. Akaniambia kama hutaki nikuje kwako itabidi uache kazi. So nilimwambia tu ili niache kazi lakini wewe usikuje kulala kwangu. So hivyo ndio niliacha hiyo kazi. Niliacha hapo kama sina kitu, niko na mtoto na ndio nisha move out kwa nyumba yangu. So hapo hakuna kitu ningefanya. Nilipigia tu mama nikamwambia kama naweza mpelekea mtoto, mimi nitafute kazi ya nyumba. Juu sasa hakuna kitu nafanya. So my mom akakubali, akanitafutia 2000. My sis akaenda na mtoto. So yule mama nilikuwa nafanyia the first time nikiolewa. Hiyo siku na ICG Mungu alimguza aje, nikapata na nipigia simu. Akaniambia Vanice unaweza kuja unishikilie. Nikamwambia niko ready hata saa hii. Naonekana haukuwa mfanyikazi mbaya. Si kwa mbaya. Ni ndoa tu ilinichanganya tu juu nilikuwa mdogo. So ndio akaniita, akanitumia hadi fare. Hiyo saa ilikuwa 2020 August. Nikaenda nikamfanyia kazi 2020, 2021 yote. So 2022 nilipata mastishi home. My brother alipass. Pole. Our first born brother alipass. So venye nilienda nyumbani, so mimi sasa ndio nilibaki kama first born, ndio nikapata kazi nyingine kwa Wine Sun Spirit. Nilikuwa napewa 7,000. So nikafanya nikaona pesa zenyewe ni kidogo. Sasa hizo 7,000 nitalipa nyumba, ndio chakula yangu, ndio kutumia mtoto nyumbani. So nikafanya miezi kama 2. Nikasikia watu wanaenda Saudi Arabia. So mamangu alikuwa anasema hata maisha imekukalia juu usienda Saudi Arabia. Juu hizo stories tulikuwa tunasikia vitu zina happen Saudi Arabia. Alikwambia usiende? Aliniambia yes. Aliniambia hata maisha ikukalia je usiwaenda Saudi. So hiyo time siendi, kuna mtoto nyumbani. Niko tu peke yangu, nikaanza kuprocess. So nika process, kila kitu ikakuwa sawa until now July last year. So nikaenda nikafanya medical kubwa. Everything was okay. So since hizo elections zilikuwa zinakaribia, nikasema niende nyumbani at least nikaangalie mtoto, familia yangu kabla niende. Na ulikuwa umepanga kutawaambia? Nilikuwa nimepanga sitamwambia nimeenda Saudi, lakini nitamwambia nimeenda Qatar. Juu akisikia Qatar anaona niko at least safe. So my mom nilikuwa namdanganya naenda Qatar. Elections zikafika, zikaisha, bado sipigi simu kama visa imekuja. So hiyo time nimekaa nyumbani, my parents ni wale watu hawaelewi kama uko nayo ama una. Hata nikiwaambia sina kazi, wanataka tu provide. Wanakuambia uko na mtoto, sasa unataka tufanye aje? Hatuna sabuni, hatuna unga. Wewe ndio utaona venye utafanya. Nilikuja Nairobi nikakaa 2 days, nikaitwa kwa ofisi ya visa. Kulikuwa na shida, nikaenda nikarekebisha. So hapo sasa nikaambiwa ningoje like 2 weeks ama 1 week. So hiyo time ndio there's this guy ni kwa kutoka nyumbani pale Kisii. Tulikuwa tunajiwana sana, yeye anakaa Mombasa. So nilikuwa nishamwambia naenda. So hiyo time nikapata na nipigia simu. Ndio nikapata opportunity ya kumuuliza unaweza ni host for 1 week. Ala, utoke Nairobi uende host ya Mombasa. Sasa Nairobi marafiki ilikuwa nakaa na wao wanachoka na mimi. Kama ni female friends nakaa na wao, ninakaa mtu anachoka tu, naona mtu ana BF tu funny. Nikikaa na male friends inakuwa at least, lakini sasa mtu anataka ukae kama bibi yake. Ufanye tu venye anataka. So mimi nikamwambia, so nilikuwa tu ready, bora tu ani host. Akaniambia unakuja lini? Nikamwambia naweza kuja hata leo. So yes, juu sina mahali pa kuenda, kuna kitu yenye ningefanya. So hiyo ndio ilikuwa option. Nyumbani sasa nishatoka. Yaani sina kitu naweza fanya. Bora tu ani host, hata kama hata nipea food, bora tu ninalala. Naamka tu nikihesabu tu masiku niende. So the guy akanitumia fare.
In fact hakunitumia fare. Juu nilikuwa 50-50, maybe anitumie fare nirudi nyumbani tena. Juu nilikuwa 50-50, roho yangu ilikuwa inakata tu. Basi sasa the guy akasema sita kutumia fare, nitakutumia ukiwa kwa gari, nitatuma kwa hiyo gari. So mimi nilikuwa ready tu nikaenda. Sasa ninaenda wapi? Hakuna. So mimi nikaenda Mombasa. So ilikuwa ishafika September, bado siitwi. So nikafunga safari nikaenda Mombasa. Once nishafika pale Mombasa, huyo jamaa tu mimi na yeye tu ni kama wageni juu tulionananga nyumbani like kwao ilikuwa kwa kina baby daddy. So hiyo time nilienda ndio nilimjua. So yeye akakuja akanipata Facebook, tukaconnect. So nikaenda, so ile tu nilikuwa nasema huyu hata ni kijana mdogo ako sawa. So mimi nilikuwa tunamwangalia tunasema ako sawa tu. Ile unajijazia ujui mtu ako aje, unasema ako sawa, sinaona ako healthy. Ako sawa. Kampima na macho. Nikampima na macho, nikasema huyu ako sawa, hizi kwa ako na shida. So tukaspend like 3 days hapo. Alafu so nikapigia simu nafaa kurudi Nairobi. Nafaa kutravel. Like kuspend ni si kukaa tu. Kukaa tu, obvious. Is a man, I'm a lady. There's no way anaweza kucost free hapo. So lazima uwe pia umfanyie favor. So that was on last year September 20th. Nikaenda nikafanya medical ile ya mwisho. In case kama umemesi if you are pregnant usiende. So mimi nikapimwa, everything was okay. Nikapanda ndege nikaenda Saudi Arabia. Nikapata boss wazuri, they were so friendly. Tukakaa tu, yani walikuwa tu wazuri tu. Nikasema sasa nasikia Saudi ni kubaya na venye watu ni wazuri. So the first thing nilifika hivi waliniambia hata tukuwekea wifi, poteka shower, kula kitu na uende upumzike. So nikasema hapa ni kuzuri. Kwanza nikasema huko nafanya tu contract ishe nishikanishe ingine nipate pesa. Ni renew. Juu nikienda huko ilikuwa ya kwanza nataka nibadilishe maisha yangu. Nilikuwa nimeteseka sana, nilikuwa nasema at least by the time narudi my life ita change sana. Yuko Saudi ni sheria ukifika huko utafanya medical within 3 months ndio upewe ID ya huko. So wakanipeleka medical, nikafanya ya kwanza, kila kitu ikachukuliwa. Wakaniambia niko sawa. So like after 1 week wakaniambia nafaa nirudie medical ingine, kuna venye wamepoteza nini zingine. So nikaenda nikarudia. Venye nilirudia hiyo siku, my boss, the madam akaniuliza, "Umeikuwa na shida ya liver?" Nikamwambia hapana. Nikauliza kwani niko na shida? Hati hauna shida. So lakini medical yako inasema umeikuwa uko na shida ya liver. Na ya Kenya yenye ulifanya ya kwanza na ya pili haikusema hivyo. Haikusema hivyo. Kenya kwanza nilifanya medical kama 7 hivi. Yani zile unafanya ndogo ndogo hivi. So hata hiyo kubwa hakuna kitu ilikuwa inasema. So wakati waliniambia niko na liver, hiyo ni usiku wananiambia. Sasa hiyo usiku nilikaa tu nikifikiria hasa shetani ametoka wapi? Ameona tu nimefika huku niko vizuri ndianze kuniletea mashida. Ile tu asubuhi wameniamsha tu nimetoka tu hivyo. Tukatoka hivyo mimi nilikuwa najua ananipeleka hosi. Nikashtukia niko kwa ofisi ya huko yenye ilinileta. So venye waliniacha kwa ofisi, kwanza nilitoka sina hata simu, ile tu natoka najua usini hapa tunarudi. Vile waliniacha kwa ofisi, nikaletewa makaratasi ni sign. Sasa makaratasi yenyewe yameandikwa Kiarabu, mimi hata sijui ni nini. Sina hata simu yenye naweza hata translate nione ni nini. So venye nilisign, huyo boss wangu akanilipa pesa hapo cash. Na akaniacha hapo, hakuniongelesha. So venye aliniacha hapo nilikuwa nauliza wenye wako kwa ofisi. So communication ilikuwa ngumu juu hawajui Kizungu na mimi sijui Kiarabu.
So hapo kwa ofisi sasa nikaachwa hapo, ikafika usiku like 6. Nikashtukia mzigo yangu imeletwa. Kutoka kwa ile nyumba ulikuwa umeajiriwa? Nimeletewa bag yangu, hata ka shopping walikuwa wamenifanyia yote tu wameniletea. Walikuwa wazuri wanakufanyia hadi shopping? Yes, walikuwa wamenifanyia shopping hadi wamenibaia manguo zingine. Walikuwa wazuri. I can't complain. Hadi walikuwa wamenibaia simu. Once nilifika huko simu yangu ilianguka kwa maji. So wakanibaia ingine. Within that 1 month. So wakati waliniletea vitu hapo, niliziliacha kwa mlango hapo kwa ofisi. Ndio wakatoka nje tu wenye walikuwa kwa ofisi, wakanipointia tu wakaniambia chukua hizo vitu. Nikachukua. Sasa hapo kwa ofisi ndio wakanionyesha karoom kengine ka corridor kadogo hivi. Kalikuwa tu na bathroom tu. Wakaniambia hapa ndio utakuwa una spend tukishughulikia mambo yako. Sasa mtu mwenye at least kulikuwa na mganda hapo, at least anajua Kizungu, ndio alikuwa ana translate. So akaniambia, so nilikuwa namuuliza nini inaweza kuwa shida, nimekosa, nimewafanyia nini? Akaniambia kulingana vile nimesikia wamesema uko na shida ya medical. Sasa hiyo time nilikuwa nimekaa kwa ofisi, nimelia, sasa sijui ni nini. Macho yangu ilikuwa red. Kwa hiyo mganda akaniuliza, macho yako inakuanga hivyo red? Nikamwambia hapana. Akaniambia unajua wamesema uko na hepatitis C. Kamuuliza sasa hiyo ndio nini? Hujai hata sikia? Sijai hata sikia kitu kama hiyo. Akaniambia ni kitu ya ina deal with liver. Uko na shida ya liver. So wakati aliniambia hiyo sasa nilishindwa hapo, niko na stress. Sasa once uko na kitu kama hepatitis C, huwezi fanya kazi hizi za Waarabu. Huwezi fanya kazi. So wakati nilisikia hivyo nilijua tunarudi. Ama maybe wataniambia maybe nijishughulikie nirudi. Na sasa nimefanya tu mwezi mmoja, nimelipwa tu 1,000. 1,000? 1,000 ya huko ilikuwa like 30k. Nikalala kwa hiyo room. Si ati ni blanket unapewa. Ni ujirushe tu venye huko. So huko mimi nilikuwa pale walikuwa wamenibea hizi buibui. So yangu ilikuwa kubwa tu, nilikuwa najirusha hapo chini najifunika. So alikuwa ananiambia nisitoke nje hiyo room, juu kuna wasichana wenye wanaletwa kutoka Kenya na hiyo ni ofisi. Nikae tu kwa hako ka room. So wakati nilikaa hiyo like nikalala siku 2, the following day wakaniletea chakula. Ile wanakuletea asubuhi mpaka kesho yake asubuhi. Unakula mara moja kwa siku? Unakula mara moja yenye anakuletea. Na kuoga ulikuwa unaoga? Sasa kuoga hata sabuni hawakupei. Lakini sasa kuna maji hapo, maji yenyewe ni ya tap. Sasa hiyo ndio utakunywa, juu hakuna kitu kingine unaletewa. So hiyo ndio utakunywa, kuoga utaoga ama uende tu jimwagilie maji. Nikaanza kuambia agent wangu wa Kenya, kaambia unajua niko kwa ofisi, siko kazi. Unaweza uliza ni nini shida yangu waniambie. Agent wangu akashinda akinizongosha hivi akiniambia mi once nilisha kupeleka huko, tumemalizana. Sasa ni unilipe pesa yangu na ulipe ofisi ndio ujitafutie ticket. So in short walikuwa wanataka nimlipe 600k. Nani? Agent. Mwenye ako Kenya? Mwenye ako Kenya. Umlipe 600,000? Ndiye alipe ofisi juu mimi nishughulikia. Ndio sasa mimi pia nijishughulikie vile nitatoka. Sasa nilikuwa namuuliza hizo pesa natoa wapi? Wewe ndio umenileta, wewe ndio umenifanyia hizo medical zote. Kama ilikuwa mbaya ungeniambia nibaki Kenya. Sasa venye nilimwambia hivyo nikaona tu akaniambia tu wewe ndio utaona venye utafanya. Akaacha kuniongelesha. So mimi nika spend huko kwa hapo Karumu nilispend like 2 weeks hapo. Ndio time nikasikia sasa mtu kwanza tukiingia huko niliitishwa simu. Mimi nikaficha, nikawapea ile simu yangu ya Kenya yenye ilianguka kwa maji. Kaambia mimi simu yangu imeharibika, ni hiyo niko nayo. Ilikuwa inawaka, ni screen ilikuwa na shida. Nikaficha hiyo ingine. So wakati nilisikia mtu alikuwa Saudi, so mimi nikaingia tu kwa mtandao tu. Kuna member of parliament huko nyumbani kwetu. Nikamueleza, nikamwambia kuna venye unaweza nisaidia.
Akaniambia siwezi nikakusaidia, wacha nikupe namba ya mtua, maybe atakusikiza. Mimi I think nilichukua tu picha hapo mahali niko, nikatumia mtua na nikamueleza venye nimetupwa hapo, hakuna mtu ananishughulikia. Sasa ikakuwa tu ni miujiza tu venye nilimtumia message, akareply. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko ofisi fulani, akaniambia nimtumie location. Nikatuma location. So once nilituma, hiyo maneno ilifika kwa ofisi hapo. So venye nilimwambia hivyo ndio the following day sasa, hiyo boss hapo akaplan saa nirudi Kenya. Nikapelekwa COVID, nikapimwa. Nikaambiwa niko na COVID. So venye niliambiwa niko na COVID, sasa inamaanisha siwezi nika travel tena. So nikakaa like 5 more days. Ndio sasa wakanilipia ndege, nikarudi nyumbani, sikulipa hizo pesa zao walikuwa wanasema. Mimi niliwaambia ni ndio umenileta. Mimi nilifanyiwa medical, nikawaambia sasa muulize tu agent wangu mbona alinileta. So hiyo between hiyo period niko kwa ofisi, nilikuwa na try kuongea na mabosi wangu na wauliza ni juu hakuna mtu alikuwa ananiambia unasikia kando kando uko na hepatitis. Nikajaribu kuwauliza, huyo madam akaniambia Vanice, you are a good lady and I love you so much. Shida ingekuwa na uwezo ungekaa, lakini sasa ni sheria ya huku lazima ufanye medical. So mimi nakuombea all the best. Sina uwezo hata wewe ungerudi. Akaniambia hata mtoto ulikuwa umebond na yeye analia sana. So venye aliniambia sasa hakuna kitu ningefanya. Mimi sasa nikarudi Kenya. Hakuna mtu alikuwa anakuongelesha kuhusu? Hakuna mtu alikuwa ananiongelesha kuhusu ni nini naweza kuwa nimerudishwa, niko na shida gani. So wazazi wangu hata ningewaambia hepatitis ni nini, hata hawajui ni nini. Kaambiwa tu niko na shida ya maini. So you know African parents tu ile inakujanga kwa akili. Mtoto wangu amerogwa juu ameenda ng'ambo. So that's what my mom was telling me. Anasema hani watu hawakutaki hata uende ujisaidie. So alikuwa ananiambia si utumie Pastor Ezekiel, umtumie pesa akuombee hizo shida zitoke. So nilikuwa namuuliza mom, sasa namtumia aje na mimi sijui ni nini. So yeye ndiye alikuwa na kwa akili yake alikuwa anajua tu nimerogwa, watu hawanitaki mazuri. Alikuwa anataka uendee nyota. Alikuwa anataka niende nyota. Anasema maybe nyota yangu imeibiwa. So mimi nikaenda nikakaa nyumbani. Hiyo ni November sasa imefika. Nikakaa the whole of November, December. So hata tupesa nilikuwa nimelipwa tumeisha, sasa ndio tunakula nyumbani. So wakati nilikaa pale nyumbani ikafika Christmas, kuna rafiki yangu alini-invite kwao niende Christmas, a female friend. Tulisoma na yeye. So mimi nikaenda kwao. Ndio venye nilikaa kwao nikaona kuna hizi kits za kupima HIV, hizi za Hora Quick. So akonazo mingi, nikamwambia na usinipe tu moja nijipime. Kaniambia kwani unajishuku? Nikamwambia hapana. So nilikuwa na confidence tu namwambia nipe tu, mimi niko sawa tu. Shida yako ni liver? Shida yangu ni liver. So I'm okay. Nikamwambia hata nishapima last month, niko sawa, so nipe tu. So nikasoma instructions nikapima. So wakati nilipima hata si ile yenye nashtuka hapo nasema ama ikitoka hivi. Nile hadi nimeiekelea hivi na iangalia tu venye inaenda nasema niko sawa. Wacha niingoje. So ndio nikaingojea. Shock on me ikakuja 2 positive lines. Hata sikushtuka. Kenye ilikuwa kwa mind yangu, si walisema niko na hepatitis. So hizo ni mambo na antibodies. So maybe kit ina detect hizo antibodies za hepatitis. Haikunihit hiyo time. So wakati hiyo friend wangu nikamwambia unajua nimepima na result yangu ndio hii. Sasa huyo ni rafiki yapi unaambia? Tulisoma na yeye ni a female msichana. Nilikuwa nimeenda kwao Christmas. So nikamwambia mimi nimepima na yangu imetoka hivi. Inaweza kuwa hii kitu si ni fake. Akaniambia hizi kuwa fake kama umefollow instructions.
Nikamwambia basi nitaenda hosi. Hiyo time haikuwa imenihit. Wakati nilikaa like 1 hour ndio sasa ikaanza kunihit. Nikaanza kukumbuka nikiwa napelekwa airport, huyo messenger, huyo mganda alikuwa, kuna vile alikuwa ananiguzia siku anashikanisha. Alikuwa ananiuliza, "Do you know why you had COVID?" Namwambia hapana. Ananiambia juu uko na immunodeficiency disease. Namuuliza si ni hepatitis. Akaniambia hapana. So huyo messenger hakuwa anajua yeye pia kizungu sana. Akaniandikia kwa simu. Akaandika HIV. Nikamwambia wewe ndio ushikanishi. Unajua hepatitis C in short inaandikwa aje? Inaandikwa HCV. Hebu check vizuri, maybe umekosea. So tulikuwa tunabishana tu hivi. Sikujua kumbe alikuwa right. So wakati nimepima hiyo ndio ikaanza kunihit. Ile driver alikuwa ameniambia hivi. So it might be true. Sasa hapo ndio ilianza kunihit. Sasa nikaanza kushikwa na stress. Sasa nikaambia friend wangu nataka kurudi nyumbani. Akaniuliza kwa nini na ni Christmas. Kaambia nasikia tu niende tu nikae na mtoto. So ndio wakati nilirudi nyumbani, hata my mom realized nimechange, nimeenda nikiwa happy, nimerudi kama nimenyamaza. Akaniambia uko sawa? Nikamwambia niko sawa. So nilikuwa najaribu kujikaza as sense there is something wrong. So huyo friend wangu akaniambia kama unaogopa nitakupeleka usipimwe. Lakini juu saa ilikuwa 25th public hazifanye. So lazima tukengojea hadi 27. Wakati nilienda hapo nikapimwa na 3 different kits. Zote zikatoka positive. So wakati nilitoka positive sasa huyo rafiki yangu tulikaa na yeye tu wakani cancel. Akaniambia utaanza dawa. Mimi sasa nikamwambia mnipe tu dawa, lakini in my mind nilikuwa nasema hizo dawa siwezi kunywa. Nitaenda tu niache kuzikunywa, nikonde, nikufe. So that's what was in my mind. So wakati nilifikiria hivyo, nikapewa tu dawa za wiki 2, waone kama nitakunywa. Nikakuja nyumbani, hakuna mtu anajua. Sasa niko na stress, najaribu tu kujikaza. So wakati nilikuwa tu nimelala tu hivi, kitu ikanikujia kwa akili yangu, ama tu ni commit suicide na huyu mtoto. Sasa ile tumekaa tu ninafikiria mingi, nilikuwa napata tu nina breakdown, ninalia tu peke yangu. So huyo mtoto wangu akaamka akaniuliza, "Mama unalilia nini?" Namwambia kuna kitu nalilia. So venye nilimwangalia tu hivi venye anauliza tu innocently, nika change my mind. Nikasema nitakunywa dawa, nikajiambia. So hiyo sasa ndio nilipata my relative mwingine akanipigia simu akaniambia si una kazi, unaweza kuja Nairobi, kuna mtu anataka mtu wa kumfanyia kazi ya nyumba. I was ready juu sasa hiyo time nilikuwa nataka at least nikuwe busy, nisikuwe nafikiria about my status. So ndio nikakuja Nairobi January this year. So wakati nimekuja Nairobi nilisema siwezi ambia mtu. First nikishaambia mtu maybe huyo boss hatujuani. Sijui venye ataichukulia, maybe hata nipea kazi. Na mimi nataka pesa juu sasa I don't have any support even from the baby daddy. So hiyo kazi ndio sana nilikuwa nataka sana. Nikakuja. So shida ikakuwa sasa siwezi nikaendea dawa. First of all mimi niko mgeni huku, sijui ni wapi naenda. Na second, what if my boss apati hizo dawa? Si kazi inaniishia, nitaenda wapi? So hiyo ndio nikasema sasa sikunywi, nikaachana nazo. Nikakaa until May. So nilikuwa nishajua, nimegoogle, nimeingia kwa groups, at least nimejua place nawezaenda. Nikaenda tu kisiri tu mchana, nikapewa dawa, nikarudi. So after like 2 months, hiyo kadi yangu ya clinic nikakuja, sijui kuficha vitu, nikaisahau hapo. My boss akaipata. So ilimtake like 1 week ndio aniulize. Akaniuliza, "Vanice, uko sawa?" Nikamwambia mimi niko sawa. "Hauko mgonjwa?" Kaambia wapi na unaona niko sawa.
Kaniambia nimepata kadi yako hapo. Na hadi nimeona unarudi next month. Nikajaribu kumficha, nikamdanganya hiyo card ni ya family planning. Niliweka, sasa nafaa kurudia tena. Juu sikujua angereact aje. Akakaa akaniambia niambie ukweli, najua hiyo card nimeika na mtu mwenye ako hivyo, so kuwa tu free uniambie. So ndio nikamuelezea venye kulikuwa. So reaction yake ilikuwa tu 50-50 tu. Si mbaya na si nzuri hivyo. So hiyo saa akijua ilikuwa July. This year ndiye alijua niko hivyo. So tukaendelea tu kukaa. Sasa yeye akaniambia atakuwa comfortable kukaa na mimi. Anipatie probability ya 3 months. Ndio maybe mimi nijipange na yeye pia jipange kutafuta mtu mwingine. So venye aliniambia hivyo. Sasa nyumbani mimi unajua nilitoka, kuna mtu niliambia. Kumbe my friend alienda akaambia mamake. Mamake ni friend wa my mom. So mamake akakuja akaambia my mom. Akamwambia unajua msichana wako ako positive. So venye alimwambia hivyo my mom akakuwa disappointed. Juu alikuwa mimi ndio nilikuwa kama breadwinner. Alafu si mamangu sio wale wazazi wako na education ya HIV sana. So alikuwa broken, akakuwa disappointed. So baadaye akanipigia simu akaniambia unajua venye umeniaibisha sasa. Sasa hizo ndio ulikuwa umeenda kutafuta. So umeniachia mtoto hapa nyumbani, unaenda tu kurandaranda ukitafuta ukimwi. So wenye aliniambia hivyo tu ilikuwa inaniuma, juu mimi nilikuwa na expect yeye kama mzazi angenifika at least karibu tu hivi. Lakini ilikuwa tu different. Akaniambia sasa hata ni favor tu nakufanyia kukalisha na mtoto. Tunakukalisha na mtoto na wewe kazi yako ni kurandaranda huko. Sasa kitu yenye utafanya ikifika tu December ukuje uchukue mtoto wako na muende sijui penye mtaenda kukaa na yeye. Uchukue mtoto na usiwahi kuja hapa. Once umekuja hapa relative wakijua. Na watu sahi watu wa kanisa wanajua uko na ukimwi. Huyo mama ameenda akatangaza uko na ukimwi. So watakuwa wananiona aje? Watakuwa wanaona tu mimi niko tu na watoto wangu tu ni wa kurandaranda kupata ukimwi. So venye aliniambia hivyo nilijaribu kumwambia sasa basi nikikaa na mtoto siwezi fanya kazi ya nyumba na mtoto. Sasa mtoto anaenda shule, nitakaa na yeye kwa nani? Hakuna mtu atakubali. Akaniambia hataki kujua, mimi ndio nitajua ama nimrudishie babake. Babake hatujaiongea na yeye 2020. Hakuna kitu ananisupport. Sasa naanzia wapi kumrudishia mtoto? Hakuna mahali sasa ningeanzia. So hivyo tu alikuwa amenipea hadi December nikienda. Niende tu nikichukua mtoto wangu nijue nitaenda na yeye wapi. Na nisienda nyumbani tunamwaibisha. Usiwaenda nyumbani? Yes. Alikwambia usiwaenda nyumbani? Aliniambia nichukue mtoto na nisiende nyumbani juu watu watakuwa wananiona. Wanasema huyo msichana wake ako na ukimwi. Sasa unafanya kazi gani? Sasa nafanya tu kazi ya nyumba. Na kusema ukweli hiyo kazi nafanya mapato ni kidogo, nalipwa 8,000. Hiyo 8,000 mimi nyumbani ndio wanategemea like kila kitu. Na niko na mtoto. Once nikishapata hiyo pesa ninawatumia. Hata kabla mwezi ishe watakuwa wananiambia mtoto ni mgonjwa. Mtoto anataka hizo, unapata hakuna kitu yenye hata na save. So naendelea tu kufanya kazi hapo na hainisaidii. Turudi nyuma kidogo. CS Mutua ndiye alikuokoa pale ulipokuwa uko Gulf, uko Saudia. Venye nilimtumia message aliongea na ofisi ya huko. Ndio wakani release. Unamwambia nini sasa hivi? Sasa naweza mshukuru sana. Maybe kama si maybe singerudi, maybe ningeshikiliwa huko. Ninashukuru sana at least aliniokoa nikarudi nikiwa salama. Hata kama nimerudi sina pesa, lakini maisha yangu ni ya muhimu. Kabisa, uhai ni muhimu sana. Na sasa vile mama alikwambia usirudi nyumbani. Umeenda ama?
sijawahi enda. Hiyo mara ya mwisho nilitoka ilikuwa hiyo Januari. Sijawahi rudi nyumbani. Na ungetaka kufanya nini katika maisha yako ili uweze kulea mtoto wako? Mimi ile kitu naweza sema, nikiweza pata pesa hivi naweza weka biashara. Niko na mkono ya biashara sana. Na ninaelewa tu biashara. Hata shule business studies nilikuwa na pass sana. Tunaweza tupea namba ya simu ndio mtu aweze kuwasiliana na wewe. Pia kuna organizations pia zinasimamanga na watu kama wewe wako kwa hiyo status yako. Na namba naweza peana. Pia ninge request kama kuna mtu maybe ako na kazi, anaweza nibariki nayo, naweza shukuru sana. Lakini sitaki kazi ya nyumba. Juu sasa nikienda ya nyumba, sasa niko na mtoto, sitaenda kuishi na yeye. Na ya nyumba inani limit kuspendi na mtoto, like naona mtoto mara moja kwa mwaka. Mtoto wangu ni mdogo, ako 5 years. So hata nikienda nyumbani, mtoto ananiitanga na jina yangu. So hiyo inaniumiza tu sana. Sipati time ya kuspendi na mtoto. So ndio nilikuwa nasema kama kuna mtu yeyote akona kazi yoyote pale nje, kazi tu decent tu yenye maybe hitaji makaratasi sana. Juu mimi nilifika tu form 4. Sikusoma sana. Naweza shukuru sana. So namba yangu ya simu 07 57 000 446. 07 57 000 446. Iko registered na jina gani? Vanice Bosibori. Yes. Thank you Vanice. Unaweza kuwa na message kwa your mom? Niko na message tunaweza mwambia, despite of everything, mimi nampenda sana. Yeye ni mzazi wangu, alinilea. So despite our difference, mimi nampenda na bado atabaki kwa mamangu. Yeah. All right. Thank you very much, Vanice. Asante. We wish you all the best. Thank you. And you have a bright future. You're very beautiful. You have a very bright future ahead of you. Thank you. Yourself and your daughter. And thank you for sharing your story with us. We wish you the very best. Thank you so much. Yes. God bless you. Karibu sana kwa Tuko family. Thank you. Thank you. Tuko family, that is the story of Vanice Bosibori. Umesikia yale amepitia hapa Kenya na hata Saudi Arabia. But we pray that as a family we stand with her, even as we share the joy of her life and that of her daughter. Jina langu ni Kengori Wangeshi. Hii imekuwa ni my story. Papa hapa Tuko. Thank you so much for your support.